mafanikio yapo, mafanikio yapo tena ni makubwa kwa sababu kama ulivyosema hapo brother, kwanza kabisa tue, sasa hivi miaka ya sasa tuna hii mtandao kwenye mikono yetu kwamba tunaweza tuka move faster kwa kiasi gani kuweza kuifikisha habari au chochote kile ulichokifanya. Nafikiri tuna opportunity kubwa sana, na pili ni hivi hii technology pia iliyotujia kwamba tuna uwezo wa kuwa na hizi music hizi production company pia, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo, kwa sababu hivi vitu tunabidi tuvifanye official. Hivi tunabidi tuvifanye official, tusivifanye vitu kama washikaji tumekutana. Kwa hivyo tunavyokuwa na hizi industry ambazo kila industry inafanya kazi zake kwa kujitegemea, tunapata mwamko pia wa kuweza kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hivyo haya ni mafanikio, kwa sababu hata sisi wasanii tunapata hizi chance za kuweza kujiweka kwenye hizi media na kuweza raia kuweza kutuona. Hapo mwanzo tulikuwa ukifanya kazi lazima uende radio Tanzania. Unisoma? Sasa hivi kuna radio stations hata sijui ziko ngapi. Mimi binafsi ni msanii lakini sijui Tanzania tuna radio station ngapi au TV station ngapi. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio chanya ambayo kwetu tunatakiwa tuyatumie. Maendeleo. Kuna maendeleo ambayo yanaweza yakamuaffect mtu moja kwa moja positive au negative. Umenisoma? Kwa hiyo haya maendeleo tunayoyapata, haya mafanikio tunayoyapata, yanatakiwa yatuguse chanya. Yatusaidie chanya, sio yatusaidie negative, kwa misingi ya kwamba tuna music tunaifanya. Mimi ni msanii wa music, kwa hivyo tunatakiwa tuweze kupeleka ile message ambayo tunajua italeta positive impact kwenye jamii yetu. Na kwa sababu unaposema positive impact, maana yako umechukua hiyo package yote. Maana yake mimi huwa siku zote nasema unafahamu brother Gota, katika kilio changu kikubwa cha music ya Tanzania, nalia sana kwenye industry za production, kwa sababu unaenda studio kaka, unamkuta studio anatengeneza, I mean producer anatengeneza reggae music, anapiga keyboard tu. Utafanyaje reggae music wewe ni producer unapiga keyboard peke yake? Au pigi gita, au pigi drums, au pigi kitu chochote, hata ngoma ya kawaida ile ya kimakonde huwezi kupiga. Nilikuwa nampa challenge producer wangu kwamba inafikia kipindi inabidi, sio lazima ni yeye ni mkali anapiga kila kitu, lakini nilikuwa nampa challenge still kwamba inafikia kipindi kaka, inabidi kama kwenye solo unaona nishapiga ngoma mbili, basi ngoma ya tatu inofuata hebu nimuite solo ati, I mean solo guitarist aje kupiga hapa, au bassist, au ikiwezekana tuite group ya watu 6 au 5 tukae kwenye chumba to produce this music. Unajua kaka, sehemu yoyote ambayo kuna watu zaidi ya mmoja, kuna ile energy ya watu. Ile energy ya watu, ile ni nguvu ya Mungu. Mungu anaweka nguvu kwenye kile kitu kutokana na ule wingi wa watu, ufahamu wa watu, mioyo ya watu. Kwa hiyo nafikiri tukiweza kufanya mziki kwenye staili hiyo, kwa sababu reggae music sio mziki wa solo artist, kwamba mimi Gumbo peke yangu basi nimetengeneza mziki pupupupup, nimeenda nimetia sauti imeisha. Reggae music ni mziki wa familia, na ndio maana tunahitaji hizo production ziweze kufanyika. Kwa hivyo nafikiri wale ambao wana in the production industries inabidi wapate hizo challenge, wajue kabisa kwamba we artists we crying. Tunalia na hiyo production ya ukweli wa